wanakula. La kwanza itakuwa kupata mazungumzo au nasaha kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Hilal Shawedi almaarufu Kipozeo, Sheikh Kipozeo. Alafu tutakuwa na maiki za mtume mbili, shehe wangu Juma Chevu, alafu tunaye gogo mwamba Sharif Sheikh Ramadhani Koba, naye analo jambo. Kwa hivyo hii mambo haya yaende yasichoshe, tutafanya kama ifuatavyo. Sasa hivi ataanza ndugu yangu Juma Chevu na vijana wake, wataimba kaswida yao kwa kadiri ya muda. Lakini katika kaswida yako Sheikh Juma Chevu utadogoda mwenyewe, na kuna baadhi ya mahala utaweka reli ili ndugu yangu Abubakar Adam Ahmad Abdallah Wajongo maarufu kama Giriki naye atambike huko. Giriki atatambika, halafu ukimaliza atakuja shehe Kipozeo, akimaliza Sharifu atamalizia na uwanja mzima utahusika katika jambo lake. Na hapo hapo ghafla tutaingia kwenye chakula. Kwenye chakula tunaomba watu wote mtulie, asiyeyuke mtu kukimbilia. Kuna points tatu za kugawa chakula, na chakula tuna biriani hapa nyeupe kali kabisa kutoka Shauri Moyo. Alafu tuna paila kutoka Bungoni Ilala, na tunalo pilau la Babuali. Kwa hiyo vitu vyote vipo, tulieni. Sheikh Juma Chevu fali yatafadhali. Nashukuru vijana wa Juma, njoni njoni haraka, vijana wa Sheikh Juma njoni huku.